Guys, why suffer when you can get very affordable and cheap cars? Used. And that's what we are going to bring you today. Leo tuko ile slash ya route yetu. So tuko na magari hapa, kuna zingine ziko pale nje, we'll show you. So we want to take you for a tour one by one, tukikuonyesha price kila kitu, si sawa? So used cars are very affordable nowadays. Ni wewe mwenyewe tu unajinyima. So before we continue, click subscribe, click follow, kama utakuwa umepata, so that you get these updates as we go by. Ni sawa? So naanza na these two beauties zimesimama hapa. Hapa niko na Toyota Passo, 1000cc, 2013 unit, as you can see. Rangi iko poa, original paints. This car I only need 740. Ukija kuna venye tutaongea, kutolea mafuta pole pole. 740 walk away with this beautiful Toyota Passo 1000cc. Sini sawa? Hapo kando yake niko na another beauty here. This Nissan Note KDG inataka so nane kuongea 800, and it's very negotiable. Sini sawa? Ukija hii sides, hapa niko na matatu. Hii ni auto petrol. Auto petrol. Hii inataka 1250, 1.25. You can imagine. If that's not a deal, I don't know even what you want. 1.25, very clean car. Vitu utajiwekea, iko na viti 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zingine utajiwekea ukitaka, si ni sawa? Very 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 beautiful machine. Haya, tukitoka kwa hii matatu tunakuja kwa hii. Check hii Allion, very very nice. Let me confirm ni sisi ngapi. Yeah, hii, this is a 2 liter. 2 liter, very powerful machine. Dark interior, ila kitu iko fine. Hii gari nataka 1550 KDJH, of course, ni ya 2015. Clean, sparkling clean. Hakuna kitu hii gari imefail. Kila kitu iko sawa. 1550, it's not a very bad price. And it's still very negotiable. Aya, come, Walter, tuonyeshe hii. Niko na KCZ, hapa inataka 1.2 filter, 1500cc. Come, get this unit. Clark, alafu check, iko na alloy rims za black. Gari iko safi kabisa. Kuja. 1200, it's the same thing. 1200K, that is 1.2. Unachukua hii gari. Alafu, kuna vitu zingine hapa nzuri, KCC. All shape, hii nataka 580. Na ukija bado tunaongea. Ukija, tutapiga story sana, 580. Clean number plate, ushabadilishiwa, good to go. So come get this unit, sini sawa? Kuja tuendelee huko. Aya. Okay, we have a very clean car here. KCS. Look at it. The gari ko fine. Safi, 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 safi. Safi kabisa. Eh? This is nice. Asking price 1.1. Asking price 1.1. Very, very clean. Kiangalia ndani, gari ko sawa. Viti ziko sawa. Very nice. Swedish, Swedish, Swedish. Ziko sawa. Inataka tu asking price 1.1, and it's very negotiable. Ukija, tunapiga story sana. Let me confirm something. Yeah, it's 1500cc. Very, very, very clean machine here. I want to show them something at the engine there. Not a mileage yake ijaenda sana. Only 130. That's a very good mileage. Yeah, one of the engine in a car. Clean, no leakages, no nothing. Nothing. Kosawa. So, very, very clean. I wanted you to confirm, because kuna mtu anaweza ona hii blue afikirie ni hybrid. I wanted you to confirm it's not a hybrid. Very nice, 1500cc. Then look at this beauty. Walter, hebu onyeshe from back here. Gari nzuri sana, 1800cc with 1050, you walk away with this car. And when I say 1050, it is very negotiable. 1050, you walk away with this Toyota Premio 1800cc. Clean. This is the 260 version. Sini sawa? Na kama utaki silver, pia niko na ingine, wacha nikuonyeshe KCK. 260 bado. 260 bado. Okay, Walter, kuna 260 ingine hapa. KCK. Keyless entry. Nyama unakaa sawa, hii nataka 1.1. Na bado ukija tuongea. By the way, pia tuko na KCK kama hii tu. 1.18. Ya silver pia. Same, same. Everything the same. What about the CC? Yeah, same.
1800cc comes with a very clean beige interior. Haya, tuangalie hii nayo inatoka na 780. Very nice 1300cc Toyota Vitz. Only 780 KCY, probably 2012. You walk away with that. Walter, let's take to a notch higher. We have a very beautiful, beautiful, beautiful machine. I always like doing this. I know it sounds childish, but I always like playing with the boots. These are powered boots. So this is a what? A Toyota Harrier. As you can see, yari iko sawa. Black, yani dark. Kila kitu dark, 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 dark. 2015 KDL. Very, very, very clean. Iko sawa kabisa. Let me confirm from the Ken. Ken, ni 2015. Yeah, 2015. Very, very, very nice. Waja nionyeshe exterior. Alafu chegizo alloys. Very, very nice. Yani big, big, big tires. Yani presence ya hii gari iko chonjo. Walter, show them the front. Naona, iko fine. Aya, Walter, come. Interior, very nice. Nilitaka tu kuonyesha gari iko fully loaded. You can tell that the cruise control button iko hapa. So, gari iko sawa, leather interior. Mileage, 142. Genuine, hakuna kitu imeguswa. Kila kitu iko sawa. So, kujia hii gari, asking price, we only ask, oh, iko na power seats pia, eh? Asking price, what nataka, 2.8 asking, and it's negotiable. Kuna mtu by the way, Walter, before you go. Kuna mtu alikuwa ameniambianga anatakanga Harrier ambaye iko na dark alafu iwe na brown. Hii iwe na brown leather hapa. Na imeenda mpaka kule. Now, this is your this exact unit. Asking 2.8 negotiable. Save some money. Gari sahi. Gari ikiwa mpya. Sahi kama ukipata yenye iko fully loaded hivi, ziko na bei juu 3.9 hivyo. So imagine umetolewa mita full 1 million na ni gari ni KDL. Why worry? Come get this car. Tukiendelea niko na Raxis KCW hapa. Very clean 2012. Hii gari nataka tu 850. You walk away with this. Clean 1500cc. Gari iko sawa kabisa kabisa. Ah. This is nice. Push to start. Dark interior. Push to start. Dark interior. Nice. 850 and it's very negotiable. Why? Succeed iko hapa KCX na tena hii ni ile full package ile inaitwanga Sjual you whatever you elect Succeed. Acha nionyeshe ndani, which means is four power window. Naona silver iko sawa, hiyo iko sawa. Ukiangalia hapa tunaona controls iko hapo sawa. Hii nataka 850. Anjo Walter. Najaki hii mechelewa. Imeenda. Na hii gari tumeuza only with 950. Asking was 950 negotiable. Hii ni Impreza, imeenda. Aya. Kuna hii Vitz. Vitz service and ni 13 ama 1000cc. 1000cc. Clean car. Unawezeka kwa Uber ichape kazi. Asking price is only 850 and it's damn negotiable. Sini sawa? Aya, kuna gari ingine hapa Walter, nataka tuonyeshe before tumalize. Ile Raxis umetoa hapa iko wapi? Ile iliko hapa. Ndio hii. Hii hapa. This is also a car. KCW. Same price. Ukitaka ya silver, KCW, ndio hii 850. Ukitaka ya white, KCW, ndio hiyo tumeonyesha. Hiyo iko sawa. Alafu, kuna hii pia. Pia hii ni 1.2. Very nice 2012 units. Silver iko sawa kabisa. Very very nice car as you can see. With alloy rims. Clean car. Acheki. So this one is also 1.2. Sini sawa guys. Very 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 clean. Sijui nani alikuwa amefungua. It comes with also a dark interior. Very clean. Nice, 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 nice. Yeah, so guys, as we said, all these cars are available. All you need to do, give us a call. My number is there. Subscribe and follow so that wakati tunapost hizi updates, unazipata nyingi. So this, our yard which is along the main road, zingine zinyo tunafanya, mnajua tuko huko kwa showroom. So guys, see you in the next one and thank you for subscribing. Ciao.